Buri. Buri nari. Yeah. Wakazi wamekuwa na lalama kwamba serikali imewatelekeza kwa sababu kuna mwanao ambao alipotea anaitwa Mwenda Mbijiwe. Mpotea nini? Mwanao alipotea anaitwa Mwenda Mbijiwe. Alikuwa mchanganuzi wa masuala ya kiusalama hapa nchini. Nafikiri unamfahamu. Ndio. Amepotea kwa kipindi cha miezi 6 hivi. Na serikali imenyamaza, kuna kufuatilia ambayo inaendelea, amepiga hundi kwa DCI wapate jibu. Wanaomba msaada kwa wewe ukiwa katika nafasi ambayo uko nayo sasa hivi, unaweza kusaidia vipi? Bwana Mbijiwe. Mzee Mbijiwe alikuwa rafiki yangu. Na kwanza mimi ni sana wakati aliaga. Na hiyo ni kitu kidogo kwa serikali. Ngoja hata wakati huu na Rais Uhuru iliweze kusaidia. Hiyo ni sio kitu ambaye inawacha ingoje mpaka wakati lingine baada ya uchaguzi. Inaweza kufanyika wakati huu. Na nitaongea na Rais.